katibu vidonda hivyo ambavyo vimeweza kumpata katika watu ambao wameweza kumpa ushauri mkubwa sana. Watu wengi hawakuweza kutarajia mwanadada Fahyma ambaye ni mpenzi wake wa zamani lakini pia ni mzazi mwenzie ambao ameweza kupata mtoto mmoja tumemfahamu kwa jina la Jaydan ambaye ameweza kumshauri kutumia baadhi ya vipodozi nikimaanisha mafuta ambayo anatangaza kupitia makampuni mbalimbali ambayo yeye ameweza kuwa nayo au ameweza kuwa balozi wa hayo makampuni na kuahidi kwamba yanaweza yakamsaidia kutoka kwa hizo rashes pamoja na vipele mbalimbali ambavyo vinamsumbua mzee baba Rayvanny. Kama tunafahamu Fahyma ni ambassador wa makampuni ya vipodozi na mafuta mbalimbali ambayo mara nyingi amekuwa akiyatangaza na mara nyingi amekuwa akiingia mikataba na makampuni hayo kwa sababu ya kutangaza mafuta ambayo sometimes yanatumika kama urembo lakini sometimes yanatumika kama dawa. Na katika jambo ambalo ameweza kumshauri Rayvanny ni kutumia kuna baadhi ya vipodozi ili kuweza kutibu ugonjwa huo ambao unamsumbua Rayvanny kwa hivi sasa. Kama tunafahamu katika wasanii ambao wanasumbuliwa sana na magonjwa ya ngozi ukiachana na Rayvanny kuna msanii ambaye tunamfahamu kwa jina la Rich Mavoko amekuwa na matatizo ya ngozi ambayo yanafanania na matatizo ambayo ameweza kuyapata Rayvanny lakini kwa siku za hivi karibuni ameweza kupata matibabu au ameweza kupata dawa ambazo zimeweza kusababisha yeye aweze kupona na wala hana rashes usoni lakini pia hana ugonjwa wote wa ngozi ambao unaendelea kama kwenye show ya Alikiba kama tulivyomona tumeona akiwa yuko soft na wala hana tatizo lolote katika uso wake. Kwa hiyo Rayvanny pia kwa ushauri ambao ameweza kupewa na Fahyma juu ya kutumia mafuta fulani ambayo yangeweza kumtibu basi akiyazingatia na akianza kuyatumia atatokwa au ataponywa na hayo mafuta na atakuwa mtu softi lakini pia ataweza kupona hayo maradhi au hivyo vipele ambavyo vinamsumbua katika uso wake. Na hayo ni mapenzi ambayo anaonesha Fahyma kwa sababu ameweza kumshauri kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho asingepata ushauri wote kutoka kwa mtu mwingine labda lakini Fahyma kutokana na mapenzi yake pamoja na kumjali kwake ameweza kumpa ushauri mzuri lakini pia ameweza kumpa mbinu nzuri ya kuweza kushindana na hivyo vipele au hivyo vidonda ambavyo vimeweza kutoka katika uso wake. Jambo zuri na ni jambo ambalo watu wengi au hata mimi binafsi nimeweza kufurahia kwa sababu naamini mkipendana baina yenu basi mambo mazuri hata jamii yenyewe itazidi kuwapenda kabisa. Na Rayvanny bwana kutokana na matatizo hayo kuna baadhi ya show ambazo anaweza kuahidi kuzifanya nadhani zitaweza zikastopishwa lakini bado hajatoa kauli rasmi kwamba kuna baadhi ya show ataweza kuzistopisha lakini tunatarajia kusikia hivyo kwa sababu ya rashes pamoja na vipele ambavyo vimeweza kumtokea katika uso wake. Tunaendelea kumuombea Rayvanny aweze kurudi katika hali yake lakini pia tuendelea kumuombea aweze kuona mwaka akiwa vizuri, akiwa softi katika uso wake lakini pia akiwa na afya njema zaidi kuliko afya ambayo anayo hivi sasa kwa sababu tumeona kabisa aje enjoy sikukuu hii ya Christmas kwa sababu ya rashes pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kumtokea katika uso wake. Tuendelea kumwombea aendelee kurecover taratibu na taratibu atarudi kama kawaida. Na Rayvanny ni katika wasanii ambao wanafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Kama tunavyojua yeye ndio msanii wa pili ukimtoa Diamond Platinum ambaye sasa hivi ana zaidi ya subscribers milioni 6 ambaye anafuatiwa na Rayvanny ambaye sasa hivi ana subscribe zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kiasi gani katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flavor. Kwa hiyo ni mtu mkubwa ambaye anafanya vizuri lakini pia ni mtu mkubwa ambaye ameweza kujikita katika mziki mzuri na mziki ambao unapendwa na watu wengi zaidi. Nikukumbusha kwamba bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia na bado hujaweza kujihakikishia kuwa mmoja wa memba wa News Online TV. Tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako. Kisha turn on notification ili uweze kupata zile habari ambazo unazi drop kupitia News Online TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa member na kuwa mwanafamilia wa News Online TV. Lakini kitu kingine ambacho upasi kusahau ni kuweza kugonga like, kucomment pamoja na kushare kupitia channel ya kupendwa kabisa ya News Online TV. Lakini pia timu ya News Online TV itakujibu kupitia
comment section ambayo utakuwa umecomment hapo na utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa News Online TV. Asante, endelea kufuatilia News Online TV kwa update mbalimbali za hapa town na vitu vinavyotendi kupitia mitandao ya kijamii. Asante na endelea kufuatilia News Online TV.